mbali na nyumbani au mbali na fursa? Ni mambo ambayo unaweza ukawa unajiuliza kwamba kipi kwako ni sawa. Ukae nyumbani huku fursa zikiwa mbali, au ukae mbali na nyumbani ukifuata fursa au ukizitafuta fursa. Kila siku kwenye maisha tunatafuta namna ya kuweza kupata fursa ambayo inaweza kutupa nafasi ya kufikia ndoto za kutimiza kwenye maisha yetu au kufanikiwa. Umekuwa mjadala mkubwa. So nataka leo tujadili kuhusiana na swala hilo. Naitwa Joel Kadaga, creative designer. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapo upload video uwe wa kwanza kupewa taarifa na kuja kujifunza masuala yote yanayohusiana na creative design, film making pamoja na teknolojia. Miaka kadhaa iliyopita nimefanikiwa kutembea mikoa mingi kidogo hapa Tanzania. Zaidi ya mikoa 13 ambayo nimeitembelea Tanzania. Nimekuwa nikijifunza mambo mbalimbali, lugha, fursa za kiuchumi, fursa za kijamii na mambo mengine ambayo yanaendelea katika hayo maeneo, na kuona ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuutilize hizo fursa na kuweza kufanikiwa katika maisha. So baada ya kuanza kupasiu career hii ya creative design pamoja na kufundisha wengine, nimekuwa nikipokea maswali mengi ambayo ni very fun na mengine ni very interesting. Watu wakiniuliza kwamba bwana, mimi niko Sumbawanga, so nitafanyaje ili niweze kupasiu career, kwa sababu naona hamna nafasi ya kupata wateja. Mimi bwana nafanya kilimo Rufiji, nitafanyaje ili niweze kupasiu career fulani na niweze kufanikiwa. Na wengine wako maeneo mbalimbali wamekuwa wakiuliza. So wakati nimekaa siku moja nikawa nafikiria kwamba ni topic nzuri by the way, na kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake. So swala likaja, je, ni kipi ambacho wewe kinaweza kuwa sahihi kwako, kwamba fursa iwe kipaumbele au nyumba au nyumbani ndio kuwe kipaumbele? Kwa maana kwamba unakuta mtu mwingine anakuambia mimi natokea mkoa wa Geita, so naamini au naona fursa ya kufanikiwa inaweza kawa kubwa nikienda Dodoma nikapasiu career yangu ya design. Au mimi niko Kigoma, huku hamna opportunity ya mimi kutengeneza au kufanya kazi za design nikalipwa. Ni sahihi mimi kusafiri kwenda Dar es Salaam ili niweze kuzipata fursa au kufuata fursa zinazohusiana na masuala ya design? Of course definitely ni kitu ambacho kinahitaji mjadala, na mara nyingi kina relay zaidi kwenye matakwa ya mtu pamoja na nafasi ya kuweza kuitafuta hiyo fursa. Mimi binafsi kutokana na mikoa niliyosafiri, kila mkoa by the way una potential na fursa zake. Nimeenda Sumbawanga, kuna kilimo na kuna shughuli zingine kama hizo. Nimeenda Arusha, pia kuna kilimo, kuna utalii, kuna shughuli mbalimbali. Nimeenda Mbeya, nimeenda mikoa kama Njombe, nimeenda mkoa wa Iringa, nimeenda Dodoma, nimeenda Singida, Moshi, Tanga, Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine kama hiyo. So kila mkoa una potential na una faida zake na una vitu ambavyo unaweza kuenjoy. Mfano mikoa mingi gharama za maisha za kuishi, kwa maana kupata kodi na kupata hela ya kula ziko chini, ni cheap. Lakini pia mzunguko wa hela unakuta ni mdogo. Tofauti na mkoa kama Dar es Salaam, unakuta kodi, expenditure za maisha ziko juu, lakini pia mzunguko wa pesa ni mkubwa. So hilo swala linabaki kwenye preference au machaguo ya mtu. Mimi binafsi niliona na ninavyoona kwamba Dar es Salaam kulingana na career na kile ninachokifanya, nilikuwa naona kabisa ni sehemu sahihi ya mimi kuja kufanya hichi ninachokifanya kwa ajili ya kufanikiwa au kufika mahali ambapo nataka. Bado na struggle na sio rahisi pia, kuna wakati napitia changamoto. Watu wanadhani mtu ukiwa hatua fulani au ukiwa sehemu fulani unateleza tu, no. Katika harakati za kujifunza, nimeishi Dar es Salaam, nimeshaishi Singida, nimeshaishi Iringa, maeneo mbalimbali hayo yote wakati na pursue career au naanza kujifunza masuala ya creative. Lakini target yangu kubwa ilikuwa nikishasimama nikijiona niko vizuri, destination yangu ni Dar es Salaam. So hatimaye ilifika time ambapo tayari niliona ni wakati wa kufungasha vilago vyangu vyote kutoka mkoani na kuja Dar es Salaam ili nianze kupursue career. Na hilo likafanikiwa na mpaka sasa niko hapa. Kwa mimi binafsi naweza kaona kwamba nilitoka nyumbani na maeneo ambayo nimekulia nikaja Dar es Salaam ili kuweza kuifuata fursa. Kwa mimi binafsi nimechagua kuacha kukaa karibu na nyumbani au kuacha kukaa nyumbani nikaifuata fursa.
Kwa kama wewe upande wako unaona kuwa nyumbani ni bora zaidi, na ikiwa fursa ambayo unaitafuta unaona haiko nyumbani, ni machaguo yako na ni kitu ambacho wewe umeamua kuprefer. Lakini kama unaona uko sehemu ambako hamna fursa, hata kama sio nyumbani, ni maamuzi sahihi kuweza kutoka na kwenda kuitafuta fursa eneo ambalo unaona unaweza ukapata au ukapasiu na kufanikiwa katika career yako. Usifunge, wengi ni vijana, na hata kama sio kijana, watu hata kama umri umeenda, huwa hamna kukata tamaa kwenye maisha. Uko 40s, uko 50, uko 60, unaweza kutafuta fursa. Na bahati nzuri mimi nafundisha watu wa umri tofauti tofauti. Kuna watu wengine ndio vijana wanaingia kwenye ujana, na mimi ni watoto wanaingia kwenye ujana bado wako shule, mimi nawafundisha. Kuna wengine ni vijana tayari wamemaliza shule na wafundisha, wengine wamemaliza vyuo na wafundisha, kuna wengine wako makazini na wafundisha, kuna wengine wana staff mpaka kuna wengine wana miaka 50, 60. Wanajifunza kupitia content zangu. Kwa hiyo unaweza kaona kwenye maisha hakuna hatua ya kusema sasa una give up kwamba hapa siwezi kupata chochote. No, unatakiwa ni kupambana. Fursa inapopatikana itafute na uweze kuitumia, jaribu kuiutilize. You never know, kesho na kesho kutwa boom, unaweza kukuta imepay off. So mimi binafsi ninachokiona, itafute fursa pale ilipo. Kama unaendelea kukaa nyumbani au sehemu ambayo unaona kabisa uwezekano wa kutoboa au kupata fursa ni mdogo, sio sehemu sahihi ya wewe kuendelea kuwepo. Kwa hiyo toka nyumbani, nenda katafute sehemu ambayo ina fursa ili uweze kupasiu kile ambacho unakiamini kwamba kinaweza kufanikisha au kufanya kufika mbali. By the way, nitashare siku moja story yangu nzima, namna nilivyo grow na nimepitia hatua zipi katika kufanikisha au kufika hapa nilipofika. Nafikiri unaweza kupata inspiration zaidi na kujifunza kuona labda unaweza kusema mimi nitafanikiwa kweli. Hatua niliyofika au mimi nilichokisoma, elimu yangu, mazingira nilionayo. Usikate tamaa. Popote ulipo, hatua ulionayo, elimu ulionayo, kazi unayoifanya, unaweza kufanikiwa kwenye kile ambacho unakiamini na kupata mafanikio makubwa. Kikubwa usiache kujifunza, endelea kujifunza zaidi. Muombe Mungu aweze kusaidia na kufanyia mambo yako kuwa mepesi zaidi. I'm sure it will work. So kwa conclude au kuhitimisha, mimi nachagua kuifuata fursa kuliko kukaa nyumbani. Niendelee kuiona fursa ikiwa mbali, ikiwa ninachokiamini na kutaka kukipasiu na kiona kiko sehemu fulani naweza nikafika. So niliona leo tuweze kushare kuhusiana na hicho. Nitatamani nione maoni, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinamgusa kila mtu. Hata wewe sio designer, unafanya shughuli tofauti, unaweza kuwa na chochote cha kusema. Unaamini nini? Mbali na nyumbani au mbali na fursa? Kipi kwako unaona ni sawa? Acha maoni katika sehemu ya comment, tutajumuika pamoja na mimi ili tuweze kujifunza zaidi. Nitembelee Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la John Media Group. Tazama video zangu nyingi huko nyuma, nimefundisha masuala mbalimbali yanayohusiana na creative, film making pamoja na masuala ya teknolojia. See you next time.